What was under authority? They are lying to His Excellency. Minister kudanganya. What was under authority? They are lying. Badala ya kupatia President, His Excellency the Governor, solution na the ideas, ile sasa idea watu wa mbitini, wanaenda kumwambia utapata milioni 100 kutoka kwa mchangarawe. Badala ya kumwambia kwa sababu World Bank and World Vision na USAID wako tayari kutujengea factory ya kutengeneza gabros, ya kutengeneza vikingi na vijana wote wapate ajira. That's the option we should be doing. Hii ninachowaomba ni hivi. Hii mchanga isilete vurugu kati ya watu wa Mbitini, watu wa Kasikeu, viongozi wetu na Makueni County. Tafadhali nawaomba viongozi wetu na wananchi wa Mbitini. Kama wamesema hapana, tutasikiliza sauti yao. Kama wamesema ndio, tutasikiliza sauti yao. Lakini kwa sasa hivi tuko na pesa, county government tutoe tufanye reallocation ya pesa ile department zitanyang'anywa, tusaidie watu wa Mbitini, tukae kwa amani na tuishi kwa amani na tumuunge mkono His Excellency the Governor aendelee kutumalizia wakati yake kwa amani. Watu ambao wameungana wajifaidi wenyewe, na hatutakubali watu wetu wanyang'anywe mali yao. Afadhali tukae fukara tukilinda masilahi yetu. Watu walitoka Kasikeu wate wakasema anaenda kuwakilisha kule Makueni, waseme wao ndio wamechaguliwa kwetu Kasikeu. Hawako, sisi ndio tuko na tunasimamia watu wa Kasikeu. Mchanga haitaenda kupitia kwetu na itapita pale, ni kilome constituency za tumekataa. Asante sana ya hiyo eneo na kusaidia wao mwananchi. Kwangu mimi na kama mwananchi wa Kenya na kama wa Makueni County, sana si kubeba huo mchangarawe. Kwa nini? Kwa sababu huo mchangarawe mwananchi wa hapa Lower Mbitini anategemea kilimo. Hiyo shangarawe ikibebwa ipelekwe na vile imebebwa, atuoni faida. Hiyo shangarawe ikibebwa ni sawa, county inasaidia mwananchi, ni vizuri na tunashukuru Mungu. Lakini vile inabebwa, hakuna mpangilio mzuri wa mwananchi kusaidika. Na mahali itapitishwa, ukiangalia hii barabara kutoka pale Sultan Hamud kuingia Mbitini, hii barabara kutoka Sultan kupitia Kavutho Mutiambua ndio barabara ya kuconnect kutoka Mombasa Road kuingia Mbitini yote kwa jumla. Na hii barabara ikikanyangwa na hii malori ya mchanga, hakuna vile hata mbodamboda atapitia hapa. Wanazuia hawa, maana wanaona kesho ya hawa vijana, na wengine wetu vijana hatuoni hiyo kesho, lakini kuna wazee wanaona, na vile wanatutetea kukawa shida. Kwa hivyo ninaomba viongozi serikalini, mutavuta na wa MCA, please, hii maneno yote na hii tabu ungekuwa ikipatikana hii area kila wakati, hizi tabu zote hazingepatikana, ungesuluhisha. Kwa hivyo tuwaje, tukiwachagua wacheni kukaa kule juu mukisawa ya kwamba tuliwachagua, na kazi ile mingi iko hapa ground. Wastage of public resources by the county government. We have seen that our county government is wasting our resources like this. The financial year, last financial year, the government has pumped 17 million at Chumbe, which is in Mutiswa, to distribute, to pump water to Budhani Secondary School. And the area they have pumped to 17 million, it is the same area where they are harvesting sand. So the water table will go down and we will not get that water. Our resources will be wasted. Utaziseme ya kuwa suluhisho haitapatikana. Suluhisho lazima ipatikane kwa sababu tumesikia maoni yenu. Kama wananchi wakaswa sehemu hii, kuna wale wameadhiriwa na nyinyi pia muko na agenda kwa hilo jambo, muko na pendekezo. Kwa hivyo zote lazima tuwasikize, tuende tukae. Kuna pendekezo kale, ikiwa county commissioner amefika, mambo yameenda juu sana kupitia kwa ACC Mohamed, imeenda kwa Madam DCC na yule alikuwa mbele yake Mr. Laboso, sasa imekuja kwa county. Vile vile county government wamelijua hili jambo. Kwa hivyo mimi
yangu ni kuambia it is upon us as leaders to go and sit and look for a solution to this matter. Isiwe commissioner anasema hii, governor anasema hii, mbunge anasema hii. Hapana. I think we are just abdicating our responsibility. Kwa tupiana maneno haistahili. Tutafute suluhisho kwa hili jambo. Tukue pamoja kama. And I know at the beginning tulikuwa na hofu. Kama tulipokuwa tunakuja tulikuwa na hofu. Lakini tumeongea vizuri, tumeangalia wale ambao wanaathirika, tumeangalia changarawe yetu, na ni huyo governor mwenyewe na mimi ndio tulianzisha stopping of sand in Makueni County. Kwa uma tembo de marugyo ke ba mujemo mudaji ba ananja anu ka na ke yumon. Je vais aller voir.